Omar Bongo, no Rono Van Leo, no Chapia, só fosse no clipe. Manatino tornou o clipe de Leo, não era só em Barão Vale. Mas Manatino a Sahua na Cupenda Sana. Manaisahua, ele me disse que a Ana da Rema, a pessoa ele foi to. Ewa. Basi namna uonao wanadamu, maana wanadamu wengi wa ukiao waonao walionahamu wa mukia miziki zao zolawa wao kaparo ukia wa muhukia wa ujiviwa maana vanu King Master akuvenza huone ahuki de vanu leo vanu utsahua uturne klipini maana tinu utsahua uturne tu waweke waho wala buske wanya Tashina na para mtu wa jasaidia Amba jasaidia kudeme Amba aje Mwanamta tu komsa Amba jasaidia Kila mwanamta ni para mbo Asalata itu na basola Mbo suronga si para peni Mbo si demere de to Mfati tongo zangu ne zikiri Basi vanu master Yani Omar Bongo Master mwana Kongo Madzineo pia unayo Yangu pia Be vanu nchani juwe Manatini leo vanu Watsahua mba kilipu ya wenu witurne de dagoni hao bandrabo? Manatawa bandi hangu na zwalwa. Zwalwa wano? Bandi wana sisamizi. Apre sisamizi kamba sisamizi marufu mare. Bandi basi master mwana Kongo, Omar Bongo, mana majine upia ya ho. Bandi kamwe wa miziki zilio mba zikabili wano au wano usuzi ya kariri hao wano? Apo miziki na ito abu, waa etini. La mairie, il y a un peu de temps. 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 Ya mafaniao morile rongolo totali morile irongolo marashite vani na juja zopia basi manatini watahua juja Masaza juja pasage juja waida musoa dunia waida soja pia zile dunia ni bano juja na soja zuma nyumba zini zilali yao pia ila wanadamu pia wafa wabo Wadam kama stata hunu, waida suja mawe yanu na kada wanu pia na zuma na mirini. Asuja mwezi wa sumbele aige aibige. Ewa. Yere mana watahua juja? Ewa. Basi mana tini warungwa marashi tevani? Tevani kwa izini ya marashi au mana tini warungwa marashi tevani? Ika. Tevani ilawa. Ewa. Kamarashi tevani. Kamarashi tevani me ilawa. Eu vou camarada chibai. Estamos virando ali para nos ensinar, estamos virando para nos ensinar. Eu estou com manas que a minha esquerda o rogo mamtu a mochka mchini a pinre a stawi. Mas é exatamente. Mana mo virava Ewa. Saka santi usiti ya wale Armailo zine provu vira unetona nzeza Basi wale Na wale tukasikia miziki ya oro wamba Shingo, rapwe, shingo na nrimu Zahale hule, shingo yo pulo Shingo yo pulo Ewa, shingo yo pulo Nila maipiha Kata makono ustoa nyungule ushikite buti Wale uipua Ewa, ziri wa mana taka ilewa mana mba Rapwe, shingo na nrimu ya hale hule Masolo uikaza makoni, apro ujo nyungu ushikita wetzi. Ewa. Kwa ule ushikita wetzi. Ewa. Manatikia wa wakondopu watana uhaju, kajifcheni, bandrabo. Waju nse, anayopuwa nishikina wetzi. Tujitu nguzo pia wetzi. Be, tika tikia ukodungana mwana nyarungulu mikidashi. Wela kwa saidebe, aneta mtuwa karigia nyuma. Ewa, karigia nyuma. Sirimu mabi zumonye. Ewa, ukori mamabi zumonye manatini. Ewa, kaya kutaka kato mamtu wa shibaraba wa rezumoni. Miziki ya rongwa katika. Ewa, dakoro. Be, si wawe. Hade, miziki ya rongwa. Ewa, miziki ya rongwa. Basi vanu leo suambi atini watu wa uvuliki yao na watu wa huki yao, tuongo zao leo, harma, kamera ini vanu suambi atini wa uvuliki. Kila jibwa, so uvuliki ya kajua balahem lemba. Ewa. Be wao suambia watu amba tujuru usukontinue hawajibiza haurasini Kwa mtata zia Paka seya pale shwani Ewa paka pale shwani Paka pakani Ewa Basi nsandro nguwe amba vanu kamwe vanu la vanu na meso na mifumo ijo wabu
wa miziki za kabili wana mba utojostoa au wana kama rendao wana wazilio shtuani au jeji amba si kuna toa ya tere nsana na zungu nsana pangia wa sarabuzi ewa be wana kama kabulio shtuani araka wu nsana nsofara wipaka wa de juen. Ah, basirimbe mwana himbo wa wahanga babo maramuja wa sahau. Hanga, hangarua, nari hange. Hanga, hangarua, nari hange. Waisi, risitambia na hanga. Urabi. Basi wawadu farantzaho wa surongu amba Tony M kala utia maframpe interneti mana ari kaswelo mana basali arongu amba wanza maure hunu wakubali trongo yu amba wanza maure hunu mana wame sufikira amba mtu kalima de ya faunanza de watu alima tusuamina amba wanza maure hunu wawo zele ze tatu wa zele hau rasmi basi wanza maure hunu wanza ane na walima kalima pia wanza hunu basi mana tim Tony M atio maframpe na tovi interneti mana ikini ne waya supara shtuzo na Tony M wote mlimizi mana tina paro maframpe na trovia zite internet devuwa mba asparam rani hai asparam rani hai Tony M wika limisa amba asparam jimazai ewa asparam jimazai basu mana tu nongo wanza ne surongo mba watu walionanza do tuka alimi basi ulionza maframpe ya siiba ukwari ya siiba ukwari ne mtuwa mwesaki menguni yo, estuar massa que ninguém. Até o ano barabavano me chude estu. Mas foi bem copia, riba pia, é que o pia pia pia. Mas o tom ambiá mensagem tini king master mana vano boa chama Toulouse França o ambaio rongula Javera, yani Javera o atuate o mais. O tom ambiá mensagem tini king master mana king master sumjua ou sumjua. O tom ambiá mensagem tini tá o melhor ambaio tujuru a duniani. Simuambia mba wae wizimuka simjele apare marisiki kwa mkwabendi. Inshallah. Katungu njema, uhuanda apare njema, alutina njema, huna jamu ni mrehne wa bai. Inshallah. Na kwa, na kina kishuwa na amirisiki ya. Wabide umaru bongo, tungu na yona de uyo uyo, rama msuzi nisane kasi bama mungu ya juwao. Basi harumu amaninu ibuni ula arushilu harumu atina laneli kusumambia mwana habari toko yotibabu. Simbusha merci beaucoup gentil la rue na swami ni kastrongwa nai ni ujuru wangu rakwatisi wasita wasi kunu maore wanaba nyambu wala wani ama mastera na swami wadam swami ala mwiziwasi ya marziki nyengi ya zaide demani abadarani ewa basile uja natongotini mana kula mtuwa muhadisi na wawe wawu kiamba artsoja hile mana etini Masogwa soja. Soga soja basa vitiri soja sizima pia sa vitiri. Wala tukawilo mara soja sizima pia. De msus. Wa mtu au pia umehe wa mtu apia. Mara tikia ukawaambia mtu tutalwer bana mba usoja suzir tortia sukari ile manete. Basi msuzio sio ile mtaso pia ayate sukari. Ewa. Urogwa suzi. Basi wale wale mtu kai vumbua hangu kusirai. Ewa. Wala bizare mtu kai to hangu. Suzi, suzi. Ewa. C'est à peu près comme ça. Ewa. Et maman, un petit zitza. Ewa. Et après ça, on a un tia sukari. Ewa. Kusonja, kusonja. Ewa. Oui ou non? Non. Basi ba umaraba mwana master mwana Kongo wabo master Bongo ma Umar Bongo tsonana katwangina clip yao kusukuzini tsonana internet inshallah shukura maraba eh bonjour le ah, bonsoir a toi aussi ciao